Hai kuongea mambo mingi lakini si kwa smart. Wanaume ako sawa? Si ako sawa kabisa. Kile wazame ni chini after you. Wapata namba yako hata kama ni ya kiatu. Hii namba 5. Aya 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 aya. So salamia watu na waimbie. Oa munemi gafsalga. Hey. Kanyo amupati de nevo. Domi Agdeno. Donge chaba konga mwalo ngetie. Karibu sigati kegi tinguna mama. Eh. So